Karibu sana kwa makala ya mwisho ya isomo ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusu kuongozwa na Bwana. Bwana akikuongoza faida gani ambayo utapata katika maisha? Ni kitu cha maana sana kuongozwa na Mungu. Ilianza kwamba hata bidhaa zile muhimu utapata kwamba ziko na muongozo jinsi ya kuzitumia. Na pia maisha ya binadamu ujue kwamba Mungu alikuumba na kuna jukumu alikutwika. Ni muhimu ujue kufanya hizo shughuli, lazima ujue kuna ratiba fulani ambaye Mungu aliweka kwa binadamu. Binadamu wakati ambapo ako mbali na Mungu unapata kwamba anapotea. Wakati binadamu anafanya mambo yake ujue kwamba atapotea. Asipomhusisha Mungu ujue mambo yake itaenda mrama. Ndio mara ni vyema sana binadamu amrejelee Bwana. Nikaongea kwamba wana wa Israeli, kitu ambacho kilikuwa na utofauti kati yao na wale wengine ni kwa vile Bwana aliwaongoza. Na nikasoma kitabu cha Zaburi 105, tukienda pale chini kuanzia 37, unagundua kwamba wale watu waliongozwa na Mungu na hakupungukiwa chochote. Wakati ambapo walikuwa na njaa, Mungu aliweza kuwapa chakula. Wakati ambapo walihisi kiu, Mungu aliwapa maji kutoka kwa mwamba. Kwa hivyo unagundua wakati Mungu anakuongoza, hakuna kitu chako kitaharibika. Kitabu cha Isaia inasema no one will lack a mate. Yaani kila mtu ako na wake. Lakini ni kwa vile uko mbali na Mungu ambaye anaweza kukuongoza upate mbavu wako. Ndio unabaki pale unaanza kulia, lakini ukikuja tu kwa Bwana atakuelekeza moja kwa moja. Ni vyema sana tukuje kwa Bwana. Wakati ambapo tunaongozwa na Bwana, maisha yetu inakuwa salama. Wakati watoto tunaachilia tujawaleta kwa Bwana waongoze, ndio maana watoto wanatumia vifaa kama hivi ambazo zinawaathiri, ambazo zinawapoteza, ambazo zinawapotosha. Ukiangalia hii ni teknolojia mpya ambayo shetani anatumia kupoteza watoto wetu. Na we pale badala uwalete kwa Bwana, unaanza kusema kwamba mimi niko too busy. Mimi natafuta unga, natafuta promotion. Unakosa nafasi na watoto. Na shetani anachukulia nafasi, anaangamiza. Ukiangalia chombo hiki, ukifanya hivi, utagundua inawaka. Na unapata vile wewe unafikiria tu ni kitu cha utoto. Hii ni miadarati na inanukia vizuri sana. Huwezi kujua kumbe watoto inawaharibu. Inaharibu pole pole, inaharibu pole pole. Alafu nagundua watoto ndio wale watoto ambao wanajiunga na vikundi vibaya. Walete kwa Bwana. Inafurahisha wakati ambapo familia zinakuja kwa Yesu. Wakati Mungu anaongoza familia, anafurahishwa sana. Kuna watu wengi sana wanataka kwenda ugaibuni. Wanataka kwenda Marekani, wanajaza green card. Lakini kama Mungu hajakuongoza, utakuwa katika hiyo taifa na uoni uzuri mali pale. Tunajua mtu kama Naomi. Naomi alijiongoza, akajipeleka mali ambapo hakuwa anahitajika. Pale akarudi na majuto. Lakini Mungu akikuongoza vile Mungu aliongoza Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anapata, anarudi na mali. Maana ni Bwana alikuwa anamuongoza. Maisha yetu tunahitaji tuongozwe na Bwana. Kuna nafasi nyingi sana ambazo ni Mungu akituongoza tuweza kuzipata. Hapa Nairobi kuna watu wanaendelea. Na kuna watu wanarudi mashambani. Hawaoni nafasi. Ni Mungu tu anaweza kukuongoza. Vile Mungu aliongoza wana wa Israeli, Mungu pia ako tayari kukuongoza. Vile Mungu aliongoza Daudi, hivyo ndivyo Mungu ako tayari kukuongoza. Lakini wewe unaweka moyo wako uwe mgumu. Unaweka moyo wako iwe mgumu. Unaweka moyo wako iwe mgumu kama mawe. Ndio maana hatuwezi kuongozwa na Bwana. Mungu anataka atuongoze, lakini tunakataa utakatifu. Na Mungu ni mtakatifu. Lazima atukue watu ambao ni watakatifu ili Mungu atuongoze. Lazima atukue watu ambao wanamheshimu Bwana ndio Bwana atuongoze. Maana Mungu akituongoza, miujiza itakuwa sehemu yetu. Haitakuwa haja. Kuna nilikuwa najiuliza, nilikuwa naona video fulani. Unapata binti fulani ako kanisani anabingirika,
Mchungaji anamwambia, watoe, toa usherati. Uwe anashika sehemu yake nyeti, anacheza nayo, atio anatoa mapepo. Baka tukasema hii ni ulagai, live. Mungu hawezi kukuongoza kanisa kama hiyo. Kanisa ambayo wanakuchezea, wanacheza na viungo vyako, atio ndo kutoa mapepo. Ati mwingine naona anabusu washirika wa kina dada, ati anawatolea mapepo. Baka unajiuliza, Mungu mgani ataruhusu mambo kama haya? Mungu mwenye akikuongoza, Biblia inasema ishara na miujiza zitakufuata. Hautakuwa unatoka kanisa moja unaenda kwa wengine kutafuta miujiza. Maisha yako itakuwa miujiza. Mambo yatakuwa natendeka maana Bwana anakuongoza. Hautakuwa unalagaiwa. Ati wewe pia unasema pale nimelagaiwa. Nimeenda pale nimetoa pesa fulani nimepeleka kanisani nimekunywa maji. Unapeleka mchungaji kotini. Ni roho wa Bwana akuongozi. Nimesema kwamba the spirit of God. Hiyo haraka mwisho nimesoma ya Wakorintho wa kwanza 12 inatuambia kuhusu roho ambaye anaweza kukusaidia. Roho ya discernment. Ukifika mahali unajua pale kuna roho ya Bwana, pale hakuna roho ya Bwana. Saa zingine kuna binti ambaye tulikuwa tunamhubiria, tunajaribu sana kumuhimiza ajiunge na kanisa, akasema sawa. Nitajiunga na moja karibu pale. Vile alifika pale, kumbe alianguka kwa mkono ya ule mtu ambaye ni mgridi, mtu mlafi. Ule jamaa kwanza, akaona wamekuja watatu wanafanya kazi mzuri. Akasema kutoka leo, baada ya mwezi moja hivi, akamwambia mimi nimepata nyumba pale Greenspan. Kwa hivyo mimi sasa nahitaji kwenda Greenspan. Huyo binti amekaa pale miezi tatu ingine. Huyo mchungaji anamwambia sasa mimi nataka kuupgrade. Lazima ninunue gari. So unapata ule mwanadada amespend sana kuliko ile wakati alikuwa kwa dunia. Anajiuliza kwani mbinguni ufalme wa Mungu tu ni kunyonya watu hii design. Akaniambia mimi nilichoka. Ile muda nimekuwa pale miezi sita nimefilisika. Maana alienda pale aliongozwa na macho akaona kanisa ming'ara. Kumbe pale ni biashara. Hakuna uwepo wa Bwana. Watu ndio nilisema kuna wana wa Israeli walikuwa na furaha wakati Bwana aliwaongoza. Lakini madhehebu na makanisa imebeba watu mzigo mpaka watu hawana furaha. Watu unakuwa mchango usiku na mchana, mchango usiku na mchana. Watu hawana amani. Maana pale si roho wa Bwana anaongoza. Pale ni matumbo ya watu. Ndio maana ni vyema Bwana kuongoze. Bwana aongoze hatua zako. Bwana aongoze safari yako. Bwana kuongoze chochote ambacho unafanya ili upate yale wana wa Israeli walipata. Ni muhimu sana uongozwe na Bwana. Wacha kujiongoza. Umejiongoza miaka yote, imekufaidi nini? Kuja kwa Bwana kuongoze. Nyenyekea mbele za Bwana. Mwambie Bwana chukua ushukani. Bwana niongoze siku ya leo. Nimefanya kulingana fikra zangu na sijafua dafu. Naomba Bwana uniongoze. Ongoza mke wangu. Ongoza mme wangu. Ongoza watoto wangu. Ongoza chochote ambacho nafanya. Na bila shaka Bwana atakuongoza. Kitabu cha Yohana inasema Mungu ako mlangoni. Anabisha. Anabisha. Umfungulie. Akuje ndani yako. Akuongoze. Alazimishi. Anabisha kwa unyenyekevu sana. Maana afurahi ukipotea. Mungu hana hasara usipoenda mbinguni, lakini afurahi ukienda jehanamu. Fanya uamuzi mwafaka. Kuja kwa Bwana ili aongoze hatua zako. Aongoze maisha yako. Uone utofauti. Taifa la Kenya, ni muhimu turudi kwa Bwana ili Bwana atuongoze. Aongoze viongozi wetu. Zile shida ambazo tunapitia saa hii, wana wa Israeli hawakupitia na walikuwa jangwani. Nimekusomea vile Daudi anavyosema. Kitabu cha Zaburi 105. Wale watu waliogopwa. Ukitaka kuogopwa, wacha Bwana kuongoze. Chochote unachohitaji, walipewa dhahabu na shaba. Maana Bwana aliwaongoza. Hawakupoteza lolote. Maana Bwana aliwaongoza. Bwana aliwapa furaha.
Bwana akawapa ardhi. Nasema kwa hii maisha, na nilikuwa nasema hii mwaka, wacha tuambie Bwana mambo ya mashamba. Kwani wale ambao wananunua mashamba ni kina nani? Wakanunua kisaju, wakanunua kantafu, wakanunua choka. Hata wewe ambia Bwana, hata mimi nahitaji shamba. Maandiko yanasema wana wa Israeli Bwana aliwapa shamba. Na tumeanza Bwana aliwaongoza. Tuache tuinue kiwango chetu cha maombi. Tuambie Bwana hata sisi tunahitaji hati miliki. Ibrahimu alikuwa na hati miliki. Isaka, Yakobo, Jeremia baka maandiko inasema 32 baka alikuwa na title liliandikwa jina lake. Na hawa ni watu wa Mungu. Na maandiko inasema Mungu ni yule asiyebadilika. Kitabu cha Malachi chapter 3 verse 6. God never changes and the children of Jacob will never be consumed. Mungu asiyebadilika ndiye Mungu tunamuomba siku ya leo. Ndiye Mungu tunamuomba siku ya leo. Wacha Bwana kuongoze. Wacha Bwana aongoze fikra zako. Wacha Bwana aongoze mienendo yako. Wacha Bwana aongoze biashara yako. Wacha Bwana aongoze shughuli zako ili upate ushindi, ili upate miujiza. Bwana akiongoza maisha yako, wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana akiongoza maisha yako, utapata amani. Bwana akiongoza maisha yako, utapata furaha. Bwana akiongoza maisha yako, cheo itakuwa inakuja, maana maandiko yanasema Mungu wetu ni wa kuinua watu kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Bwana akikuongoza. Na hii ni kitu ambacho wana wa Israeli waligundua sana. Baka Musa anaambia Bwana, usipo andamana pamoja nasi, usipo tuongoza tuendi, maana tunajua tutashindwa. Akalilia Bwana amuongoze. Na Bwana akamuongoza. Tunataka miujiza lakini hatutaki yule ambaye anapeana miujiza. Tunataka mambo ya Bwana lakini sisi wenyewe tunamwepuka Bwana. Tunamtoroka Bwana. Na tunataka mabadiliko. Itawezekana namna gani? Ile kitu ambacho najua kwa Bwana. Bwana anataka watu wake wainuliwe. Bwana anataka watu wake waimarike. Bwana anataka watu wake wasikie vizuri. Bwana anataka watu wake wang'ae. Bwana anataka watu wake washinde. Ndio maana Biblia inasema sisi a city on top of the hill. Lakini itawezekana kama Bwana atatuongoza. Wakristo watashawishi ulimwengu wakati Bwana atatuongoza. Wakristo watatawala hii dunia wakati Bwana atatuongoza. Wakristo wataheshimiwa wakati Bwana atatuongoza. Wakristo watasifika maana wakati Bwana atatuongoza. Makanisa yatajaa wakati Bwana atatuongoza. Mambo ya divorce. Biblia inasema God hates divorce. Mungu anachukia talaka. Na hii itapungua wakati Bwana atatuongoza. Maana ndoa ni mpangilio wa Bwana. Kwa hivyo lazima turudi kwake. Tumuulize jinsi ya kuishi kwa ndoa. Na Mungu atatuongoza. Imekuwa ombi ya moyo wangu. Wacha Bwana atuongoze. Wacha Bwana aongoze hatua zetu. Wacha Bwana aongoze fikra zetu. Tuone mabadiliko. Tuone mabadiliko kwa hii maisha. Tuone uzuri. Kitabu cha Ayubu inasema kuna watu wanaishi maisha huzuni bila kujua lolote mazuri. Si sehemu yako. Utaona mazuri ya hii dunia Mungu akikuongoza. Wakati Mungu atakuongoza hautakuwa aibu. Nimesema kuna watoto, rafiki yangu mchungaji alienda kuona mtoto wake shuleni mwao. Akaona gari ya polisi imetoka na watoto wawili. Wanaenda kushtakiwa, alifanya visanga. Sisi si watoto wako. Wakati ambapo utawaweka mikononi mwa Bwana, Bwana atawaongoza. Watakuwa watoto utofauti. Watakuwa watoto wanaheshimika. Watakuwa watoto ambao hawatumii vifaa kama hivi vya miadarati.
vitu ambazo zinapoteza watoto. Maana mikono ya Bwana itakuwa juu ya maisha yao. Leta watoto Bwana waguze. Leta watoto mikononi mwa Bwana. Wakabidhi mikononi mwa Bwana. Watoto, hii mambo ya ushoga ishe. Ubasha ishe. Usherati ishe. Ulevi ishe. Walete kwa Bwana. Walete kwa Bwana. Nimekuambia kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo iko na watu ambao wako na huzuni. Na hii ni takwimu, ripoti ya kidunia yenye imefanywa utafiti. Mbona watu wanakuwa na huzuni? Mbona watu wanajaa kwa wine and spirit kila mahali, zinajaa kila mahali? Mbona beze za mogoka zinazidi kuongezeka? Ni watu hawana furaha. Wanajaribu kujaza ile pengo kupitia vitu kama hizo miadarati. Tukuje kwa Bwana atupe furaha, amani iliyo inadumu. Maandiko yanasema kuna furaha na inayodumu. Tukuje kwa Bwana ili Bwana atuzidishie neema. Ningependa tuende kwa maombi siku ya leo. Kwanza tutubu kwa kujiongoza na tualike Roho wa Bwana aweze kutuongoza katika mapito yetu. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Bwana, umetufikisha, umetufunza Bwana umuhimu ya kuongozwa nawe, mfalme wa ajabu. Tunaomba Bwana uweze kutuongoza, ongoza hatua zetu, mfalme wa ajabu. Tuongoze kila kitu ambacho tunafanya. Ongoza familia zetu Bwana, ongoza miradi zetu Bwana, ongoza nchi yetu Bwana, ongoza viongozi wetu Bwana, ongoza kila kitu ambacho tunafanya. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakualika tupiganie vita Bwana, tujalie neema yako, tupe ushindi, tupe amani, tupe furaha, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Wananiita Onyango Erick. Tuko pale katika soko ya Mukuru ya RELI, kando ya shirika ya RELI ya DONHOLM. Nyuma hii kampuni ya kuhifadhi mahindi, National Cereal Board, iko soko pale, ingia langoni, nambari ikiwa 245. Utabarikiwa sana sana sana. Unaweza kuwasiliana pamoja nasi au utupigie simu au tuandikie ujumbe. Nambari ikiwa 0725102528. 0725102528. Vile vile pia, kama ungependa kusimama pamoja nasi kwa hii huduma, umekaribishwa kwa moyo mkunjufu. Tutafurahia sana kuandamana pamoja nawe katika hii safari. Unaweza kusimama nasi kupitia Mpesa, nambari ikiwa 0725102528. 0725102528. Kama ungependa kuona video hii na vinginevyo, viko pale YouTube. Enda pale Erick Sublime, Erick ya CK Sublime, utapata hizo video. Utabarikiwa sana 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 sana. Ingekuwa bora zaidi kama tungekutana, tusemezane. Kama uko na hitaji ya maombi, vile vile pia tumia nambari hiyo, itanifikia na ndeweza kuomba pamoja nawe. Ningependa pia kukushauri kama kuna mambo ambayo ungependa. Hii ni mambo ambayo tumeyasomea, kwa hivyo hatubatishi. Ni mambo ambayo ya kimsingi ya kibiblia. Utabarikiwa sana sana sana. Vile vile pia unaweza kututembelea. Kuna mambo mengi sana ambayo tungependa kushiriki, na utabarikiwa sana sana sana. Wananiita Onyango Erick, tuwasiliane, tusemezane, barikiwa sana. Na niliahidi kwamba nitakuwa nafunza pia lugha ya Kiarabu. Hivi karibuni, Mungu akijalia, nitaweza kabla vile Mungu atapenda. Nimesema Mungu ndiye anatuongoza. Vile ile siku atatuongoza, nitakuwa nakwambia, maana ni muhimu kujua pia lugha ya kigeni. Utabarikiwa sana sana. Na kupenda na upendo wa Bwana, barikiwa sana. Masalamu.